Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi. Hii ni Julai 26 ya mwaka 2024. Timotheo wa kwanza sura ya 5 ya 24 ndiyo mada yetu imejengeka hapo siku ya leo. Mada yetu inasema hukumu ya awali, na neno la Mungu limeandikwa, dhambi za watu wengine zi dhahiri, zatangulia kwenda hukumoni, wengine dhambi zao zawafuata. Tuombe. Limidio jina lako Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Kila mmoja wetu ana kila sababu ya kukushukuru, na yako mengi kila mmoja anaweza kusema kwa ajili ya ukuu uliotenda maishani mwake. Lakini itoshe kusema asante. Asubuhi ya leo kila mmoja wetu akiwa anaomba, anaomba umtendee jambo maishani mwake. Mtendee huyo, mtendee sasa na mapenzi yako. Na tunapoendelea kujifunza somo hili kwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amina. Kazi ya hukumu ya upelelezi na kuondolewa kwa dhambi inapaswa kukamilishwa kabla ya ujio wa Bwana mara ya pili. Kwa kuwa wafu watahukumiwa kutokana na mambo yaliyoandikwa katika vitabu hivyo, haiwezekani kwamba dhambi za wanadamu zisubiri mpaka baada ya hukumu ndipo ziondolewe, ambapo kesi zao zitachunguzwa. Wakati hukumu ya upelelezi itakapomalizika, Yesu atarudi tena na ujira wake utakuwa pamoja naye, ili kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Wote watahukumiwa kulingana na mambo yale yaliyoandikwa katika vitabu, na watapewa tuzo kama kazi zao zilivyokuwa. Hukumu hii haifanyiki wakati wa kufa. Katika huduma ya mfano, kuhani mkuu akiwa amefanya upatanisho kwa ajili ya Israeli, alitoka na kisha kulibariki kusanyiko. Kadhalika, Kristo katika kufunga kazi yake ya uombezi, atatokea pasipo dhambi kwa wokovu, ili kuwabariki watu wake waliokuwa kimsubiri kwa uzima wa milele. Kama vile ambavyo kuhani katika kuondoa dhambi kutoka kwenye hema takatifu aliziungama juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli, vivyo hivyo Kristo ataziweka dhambi hizi zote juu ya Shetani, aliye mwanzilishi na mchochezi wa dhambi. Mbuzi wa Azazeli akiwa amebeba dhambi za wana wa Israeli, alipelekwa mpaka nchi isiyo na watu. Kadhalika Shetani, akichukua hatia za dhambi zote ambazo aliwasababisha watu wa Mungu kuzitenda, atakuwa akifungwa kwa miaka 1000, ambapo atakuwa mkiwa bila wakazi, na hatimaye atapata adhabu kamili ya dhambi katika moto ambao utawaangamiza waovu wote. Wachache, naam, wachache tu kati ya idadi kubwa ya watu wa dunia wataokolewa hata uzima wa milele, wakati ambapo umati wa watu ambao hawajakamilisha nafsi zao katika kuutii ukweli watawekwa kwenye mauti ya pili. Wakati dhambi za waumini waliotubu zinaondolewa kutoka patakatifu, kunapaswa kuwa na kazi maalum ya utakasaji wa kuondoa dhambi miongoni mwa watu wa Mungu duniani. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya kesha la asubuhi, hii ni Julai 26 na mada inasema hukumu ya awali. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa nawe sasa na hata milele. Amina.